ya kipindi chetu. Kikundi cha Superwoman ya Kigoli 17 kilianzishwa mwaka 2017. Tunapatikana Mpuza, lakini pia tumepata usajili ndani ya halmashauri ya mji Kibaha, kwa hiyo tunatambulika kisheria. Pamoja na shughuli zetu nyingine, tunapanda hisa jamii na tunaweka mfuko wa elimu kila mwisho wa mwezi, lakini biashara yetu kubwa ni kukopeshana kama kikundi cha kina mama kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu kwa wana kikundi kwa sasa, lakini baadaye mtaji wetu ukikwanza tukafikia watu wengi zaidi. Lakini pia ni kikundi ambacho tunafarijiana kwenye shida na raha, kwenye huzuni tuko pamoja, kwenye kicheko tuko pamoja. Na wakina mama wakaona ni jambo jema na ipo kwenye katiba yetu kufanya matendo ya huruma kila mwaka, kila mwaka. Na mwaka huu tumepata kibali kuja hapa Buloma, tumeweza kupata sadaka ya unga kilo 100, mchele kilo 100, sukari kilo 50, pamoja na maharage kilo 50. Lakini pia kuna mama ameguswa pia na ameongezea sabuni lita 5. Kwa hiyo hii ni sadaka yetu. Tunaamini sisi ni kina mama, lazima tuguse jamii yetu kwa namna moja au nyingine. Na ndio maana leo tuko hapa jioni hii ya leo kwa ajili ya kufanya sadaka hii kwa upendo, kwa sababu wanasema kutoa ni moyo, sio nini, utajiri. Ehe, basi baada ya hayo kila mwezi kuna mfuko tunaoita wa elimu. Huu mfuko ni kwa ajili ya matendo ya huruma. Kwa hiyo inapofikia kile kipindi, kila mwanakikundi anachangia, tunatoa na ule mfuko wa elimu wote wa mwaka mzima, ndio tunaweza kupata kitu chochote kama hivi unavyoona pale. Lakini pia jamii ina uwezo, hii sadaka, hii sadaka, kwa sababu wewe ukumbukia kama wewe umetangulia mbele za haki kwa watoto wako, nyuma unakuja kuelewa kama ni kitu kama hiki utasaidiwa na mtu kama wewe. Kama kampuni, mashirika, mtu mmoja mmoja, mfanya biashara, kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo niwaambie tu wafike hapa Buloma, picha ndege, hawa watoto wako 42 wako ngazi zote, kuanzia watoto mpaka chuo kikuu. Uhitaji wao ni mkubwa, mambo mengi wanahitaji ya kijamii, lakini na kielimu, afya pia. Kwa hiyo watu wasisite kuja kuwatembelea na kuwaona. Kikubwa tu wasiliane nao kujua kipindi hicho hitaji lao ni nini kwa wakati huo, kama ambavyo sisi tuliwapigia wakatuambia hitaji letu kwa kipindi hicho. Baada ya darasa la jamii, wao wanakuwa wakipitia watu na tuna makundi ya aina tatu kwenye kituo chetu na tuna ustawi wa jamii. Tuna yatima mazingira magumu, baba na mama hawapo, wametangulia mbele za haki, lakini kuna bibi, kuna shangazi, kuna mjomba, lakini nako kuna changamoto ambapo wengine changamoto ni mambo ya akili, mambo ya viungo. Kwa ustawi wa jamii wakijidhihirisha kuti, lakini kuna pia tolo chelekeo hapo, umbi baba, umbi mama, umbi jamii yoyote. Kwa jamii ni ile ambayo anawafuta kwenye makao na sisi na wadau wanaofika. Lakini kundi la tatu ni watu ambao jamii yote, baba na mama wapo, mjomba, shangazi, watu wote wapo, wengi wanatoka mbele kutoka kwa mama
hawezi kuchukua mtoto labda amefanywa matendo ya kinyama pekee yake kwani. Ustawi wa jamii wa kwani. Unajua kama amefanywa kwani watajaribu kumchukua kumpeleka Morogoro kwa ajili ya kesi. Majina naitwa Bela Joni, niko shule naenda mwaka 2 na somo hili. Nasoma degree ya marketing management. Naishi hapa Goma, ni mwana familia, nimeota sana kwa mdogo mpaka sasa. Nilikuwa nakipenda sana maana kinaendelea, kina mama mzuri, kina aunt, kina uncle, wote wanatupenda kwa tunaishi kwa amani. Kwa wenzangu mimi napenda kuwatia moyo waendelee wasome kwa bidii kama sisi tulivyofanya, na mimi nao katika kwa kupitia juhudi za walezi wetu. Maono yangu juu ya hapa ni kwamba baada ya kutoka kunaambiwa mtaweza kuwasahau, ni lazima nitarudi nisaidie hata ambao wamebaki.